Karibu sana katika channel ya Richstar. Katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kudesign Google Search logo animation kama hivi unavyoweza kuona. Baada ya tutorial hii utaweza kudesign kama kitu hicho ambacho unakiona hapo, na pia knowledge unaweza ukaitumia katika kudesign kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Bila kupoteza muda, tutaanza ambapo nitaweka material yote ambayo natakiwa kuyaweka. Nita input logo ambayo nimeidesign, na maanisha scene. Kwa nitaenda Photoshop file, nita input as retain layer size, nitaweka import, nitaweka hapo hivyo. Umeona? So hiki kitu ndivyo kidesign, ni kwamba nimedesign kwenye Photoshop, lakini hata kwenye Adobe After Effects unaweza ukadesign, kwa maana uta create new composition. Ukishaweka new composition utaweka labda 30 frame per second, utaweka labda sekunde 30, utaweka okay, kisha utaanza kuinput object moja moja, labda say Google search image, utaiweka hivyo mpaka utakapopata kitu kama hiki. Ili tufanye animation kwa urahisi zaidi, kuna baadhi ya vitu na vitu vizime. Kwa hiyo nitazima vitu vyote isipokuwa nitabakisha layer moja ya Google logo, lakini hii background nitakuwa nimeilock. Kwa hiyo tunaanza kufanya animation sasa kwa urahisi. Sasa hapa kwenye kufanya ni kwamba tutaenda mpaka kwenye frame ya 20, nitaenda scale, nitaweka keyframe hapa kwenye stopwatch, nitarudi nyuma, nitaandika 0, kwa maana animation yetu itaenda hivi. Umeona? Lakini sisi tunataka animation yetu iende lakini iwe na ile dynamic, yani iwe na shake. Kwa hiyo nitashikilia alt, nitabonyeza kwenye time watch. Nikibonyeza kwenye time watch hapa inabidi niandike expression. Kwa kwenye expression utakopi hii maelezo haya nimeyaweka kwenye comment hapa ambapo nimeipini. Kwa hiyo nitakopi, nitakuja hapa, nita paste kama hivi. Kwa maana yake nikiplay unaweza ukaona hivyo, lakini inaenda slow na sisi tunataka iende faster. Kwa nitabonyeza U, nitarudi labda mpaka kwenye frame ya 20 kama hivi, kwa nita play. Umeona? Sawa. Kwa sababu nishajua nataka animation za hivi, nitabonyeza Control C, nitaenda kwenye 0, nitapaste hapa, kisha nitaiwasha. Kwa maana kile kile nilichokifanya hapo kitakuja na huku kwenye nyingine. Kwa nitakuja nitawasha tena hizi nyingine na hizi nyingine na hizi nyingine na nyingine. Nitaacha tu kasa na Adobe Premiere Pro. Kwa nitakuja kwa huyu, nitabonyeza U. Hakikisha unaenda kwenye frame ya kwanza, utabonyeza V, ya pili naye V, ya tatu V, na nne Control V. Inamaanisha Control V kwenye kupaste, Control V. Sawa. Kwa unaweza ukaona zinakuja kwa pamoja hivyo, lakini ili iwe nzuri zaidi unaweza uka offset frame moja moja. Kwa unaweza ukaona hii ni frame ya kwanza, utaenda hii ya pili labda frame ya moja, utaenda frame moja na huyu frame moja na huyu hapa frame moja kama hivyo. Kwa hiyo ukiplay unapata kitu kama hiki. Umeona? Yani zinapishana kidogo. Kwa baada ya kuenda hivi tutaenda mpaka frame ambapo zinapoa, ambapo ni hapa. Sasa kuanzia hapa tunabidi tuweke neno letu ambalo linakuwa linaandika. Umeona? Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa ni kuleta neno letu la Adobe Premiere Pro, litakuja hapa, lakini likuja haliwezi kuja hivi. Ninachotakiwa kukifanya, nitasogeza kwanza mbele mpaka hapa, nita right click, kisha nitasema create convert to editable text. Kwa maana yake neno lilikuwa ni shape, nimebadilisha limekuwa ni editable text. Kwa baada hapo nitaenda kwenye effects na preset za Premiere Pro, nitaandika After Effects, nitaandika type writer. Kwa nikiandika typewriter, nitachukua hii typewriter, nitakuja nitaidondoshea hapa kwenye Adobe neno Adobe Premiere Pro. Umeona? Kwa maana yake nikiplay kama hivi, naenda hivyo. Umeona? Tap, tasikilizia kidogo kama hivi. Maana yake itaenda tap. Umeona? Kama hivyo. Nitabonyeza U kuangalia nani zinaenda hadi wapi. Nitataka iende hadi sekunde ya pili. Kwa hiyo itaenda hivi.
hivyo fresh, naandika poa. Lakini pia tutabidi tuweke kasa. Kwa hiyo kasa yetu tutaiwasha hapa, ambayo ni hii. Sasa kwenye hii kasa tunachotakiwa kukifanya ni kwamba tutataka itoke chini. Kwa maana yake tutaishikilia hivi. Nitaiweka labda mitaa hapa. Umeona? Nitaenda P, kisha weka P, nitaweka keyframe. Nitasogeza labda mbele kidogo. Nitaipush hapa hivi. Umeona? Kama hapa hivi, pap. Nitasogeza mbele tena frame chache. Nitabonyeza kwenye kikidude, maana yake hiyo keyframe ijirudie, na inavyojirudia maana yake ina hold ile kasa ikae pale pale kidogo. Then nitasogeza mbele kidogo, nitachukua huyu nitampushi kwenda chini kama hivi. Sawa. Kwa hiyo tutapata kitu kama hiki. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa kawaida binadamu ambaye anatumia kompyuta vizuri hawezi kwenda slow namna hii. Kwa hiyo tutaisogeza mbele. Kwa mfano nitasema iende hadi hapa hivi. Kwa hiyo itaenda hapa. Sawa. Kama hivyo, alafu nitaja hapa hivi, nitasogeza hivi. Nitakuja huyo, nitasogeza hapa hivi. Kwa maana hivyo. Sawa. Sasa haya ukiangalia kwa vizuri unaweza ukaona kuna handle hapa. Hii ni handle. Kwa hiyo handle unaweza ukaishika alafu ukaivuta hivi kidogo. Kama hivi, na hii handle huku utaishika utaivuta hivi. Kama hivi, kwa maana itaenda kama hivi, lakini imeenda vibaya. Tapunguza kama hivi. Select. Pia tutajaribu kubonyeza kwa ku right click, tasema easy kwa maana iwe na movement ambayo ni smooth. Sawa. Lakini huku naona imepinda sana, kwa hiyo nitapindisha kidogo na hapa kidogo hivi. Sawa. Lakini tunataka ikifika hapa kuwe na movement ya click. Kwa ile movement ya click tunafanyaje? Tunafanya hivi. Utaenda kwenye rectangle namba 2 au shape yoyote ambayo utakuwa umeiweka iko chini ya neno Google. Utaiduplicate hii, utabonyeza Control D. Kisha bonyeza Control D, utabonyeza Alt na curly bracket ya kushoto. Maana yake utakata, utasogeza mbele kidogo. Curly bracket ya kulia kwa kushikilia na Alt utakata kama hivi. Kwa hiyo huyu utaenda kwenye effects, utaenda kwenye effects, kisha utaenda generate, utasema fill. Kisha enda fill inakuwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo huyu rangi nyekundu utaweka rangi ya blue fulani hivi kama hivi. Kisha utaenda kwenye T, utashusha chini opacity yake kwa maana tunahitaji iwe kwa mbali kidogo. Kwa hiyo ukiplay itaenda hivi, umeona imeclick. Sawa. Kwa maana nataka tu fika hapa hivi, irudi nyuma kidogo hivi. Sawa. Kwa nitarudi nyuma, tabonyeza tena kama hivyo. Kwa baada ya kukliki ikae kidogo kama sekunde 3, alafu hivi vyote viweze kutoka kwa staili yake. Kwa hiyo kwenye kutoka kwa staili yake tunafanyaje? Ni kwamba tutavichukua hivi vyote na kasoro kasa tutachukua wote, tutasema precompose. Kwa nitasema labda Google comp kama hivyo. Teka hivyo. Baada hapo nita create new camera. Kamera nitaweka milimita 50 inatosha. Teka okay. Nitaiweka kamera juu. Baada hapo nitaenda kwenye layer zote hizi, nitaweka ziwe 3D kama hivyo, kasoro background. Na kinachofuata ni nini? Ni kwamba nitataka ni rotate. Kwa baada ya kufika hapa na kusearch hivyo, nitasogeza mpaka kwenye sekunde ya 3.
nitaenda kwenye rotation. Kwenda kwenye rotation ambao ni rotation ambao na bila shaka ni Y. Kwa ni kama hivyo. Kwa nitaweka keyframe, kisha nitaenda mpaka kwenye 4, nita rotate hivi. Lakini kwa bahati mbaya kuna neno hapa tumelisahau ambao nalo linatakiwa liwepo. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuta undo, tuta select na neno premier, tutaenda pre-compose, teka okay. Alafu nitashusha chini ya cursor. Baada hapo nita create new camera, teka okay. Baada ya ku create new camera, nitaenda kwenye layers zingine, nazo nitaziweka 3D kama nilivyofanya mwanzo. Na pamoja na huyu nitaenda kwenye rotation, nitarudi nyuma, nitaweka keyframe, nitapeleka mpaka kwenye 4 hapa, nita rotate hivi. Kwa nitaweka -90 kama hivi. Sawa. Kwa hiyo nitaenda hivyo, nitarotate kama hivyo. Lakini tunataka wakati tuna click tu ina search hapa ndo tupate matokeo. Kwa hiyo itakuwa bidiwe hivi. Kwa hiyo itaenda labda wakati ana click kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ni, kwa nitachukua logo yangu ya Premiere, nitaiweka hapa chini. Baada ya hapo kinachofuata ni nini? Nayo ni kuifanya kuwa 3D. Kwa hiyo nitaenda kwenye pre-comp ambao nilitengeneza mwanzo, nitabonyeza U. Nataka wakati huyu ana rotate hivi. Kwa hiyo huyu Premiere nitabonyeza rotation ambako nako nitaweka 90 kama hivi. Nitaweka keyframe, nitaenda mpaka 0 hapo, mpaka kwenye 3.5, 3 na frame kadhaa nitaweka 0. Kwa maana yake nini? Zitakuwa inabidi ziwe zinapokezana. Naona kama hivi. Tasogeza mbele kama hivi, kwa maana umeona. Sawa. Takachokifanya nitasema easy na una ni easy kama kawaida. Taenda kwa huyu kwenye rotation, nitataka nibadilishe interpretation yake. Kwa maana yake nini? Nitaweka hivi kwa maana tuweze kuona. Teka hivi, jaribu. Iko fresh, kwa maana iende hivi. Okay. Sawa, iko fresh, maana yake inashuka. Lakini huyu mwingine ambaye ni huyu hapa logo animation yetu, tukiselect tutaenda kwenye graph editor, na huyu atabidi kae kinyume chake kama sikosei. Naona kama hivyo, kwa maana inapokea faster kama hivi. Kama hivyo. Kwa hiyo logo yetu, project yetu inakuwa inaenda hivi. Hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivyo, labda chini yake ukaweka na text, na text ukaiwekaje? Labda utaenda utaandika hapa neno labda Premiere, labda Adobe Premiere Pro.com kama hivi. Kwa nitaenda nitabadilisha rangi, teka kama hivi. Nitabadilisha text, teka kama hivi. Teka A ndogo, teka www. Umeona, labda tuweke tu neno premierepro.com kama hivyo. Taenda 36, nitaweka 48 kama hivyo. Baada hapo kingine kinachofuata ni nini? Ni kuanimate ya maneno. Kwa hiyo nitataka yaanzie hapa. Kwa nitakachokifanya ni nini? Kwanza kabla yote nitaenda kwenye position P,
nita separate dimensions, nitaweka keyframe kwenye y, kisha nitaenda mpaka kwenye frame ya 6, kwenye sekunde ya 6 nitapandisha juu kama hivi. Kwa hiyo itaenda nope, huyu inabidi aanze hapa afu ndo afuate, maana yake itoke juu iende chini. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kwamba huyu ndio abidi apande juu kama hivi mpaka hapa, alafu huyu delete keyframe shuke chini kama hivi. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivyo. Ta right click, nitasema easy. Baada hapo ta select huyu, nitataka ishuke fast afu iende taratibu, kwa maana yake nitafanya kama hivyo. Ta push mbele kidogo kama hivi. Sawa, kama hivyo, lakini sitaki ionekane ikiwa inapita hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya ni nini? Nitatengeneza shape layer ambayo itakaa hapa juu hivi. Hii shape nitaipa neno text mask kama hivyo. Kwa maana yake nini? Tutachukua hii text, tutaklik hapa, tutasema alpha text max. Kwa hiyo itakuwa kitu kama hiki. Kwa nikirudi nyuma, nikiplay animation yangu itakuwa kama hivi. Click, text inachelewa kutokea, kwa utabonyeza U, kwa maana ikisha rotate kama hivi tuweke nani yetu hapa. Kwa hiyo itakuwa ni sawa kama hivyo. Kwa baada ya kuona umejilizisha kila kitu kipo sawa, mwisho sekunde ya 6 utaenda hapa kwenye hii nani hii ya kushade. Kwa maana yake nitashika hadi hapa hivi. Baada hapa nita right click, nitasema trim comp to work area. Asante sana kwa kuangalia tutorial hii. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kushare video hii, lakini pia unaweza kunisupport mimi kama creator au mwalimu wako kwa kununua kozi zangu ambazo naziuza. Maelezo zaidi hapo kwenye description na link zote ziko hapo. Asante sana na tukutane sana siku nyingine.